إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم، وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم، وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika hii aya suratu nur awaahidi waja wake walioamini na kuambia: wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat. Awaahidi Allah subhanahu wa ta'ala wale walioamini kati yenu nyinyi na kufanya mema: la yastakhlifannahum fil ardh, atawafanya ni makhalifa watawala katika hii ardhi, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowafanya watawala waliokuwa kabla yao katika waumini. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na Allah subhanahu wa ta'ala atawamakinishia dini yao ambayo amewaridhia, dini ya Uislamu. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na Allah subhanahu wa ta'ala atawabadilishia baada ya khofu kuwapa amani. Bishart ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu mimi wasinishirikishe na chochote. Ibadallah, kuna mifano mizuri ya wale waliopita kabla yetu na udhaifu waliokuwa nao na namna maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala walivyokuwa wakiwakandamiza, na Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza njia walizozitumia katika kupata nusra ya Allah ili tupate kuwaiga, kwa sababu wao ni mfano mzuri kwetu sisi. Yaqulu jalla fi ula, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara. Allah subhanahu wa ta'ala sema katika visa vya mitume wa Allah na wale waliokuwa kabla yenu, kuna mazingatio kwa wale wenye akili, wallahi hazikuwa ngano zenye kubuniwa, bali ni maneno ya haki yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiyo kiigizo chema kwetu sisi kuwaiga mitume waliokuwa kabla yake. Qala jalla fi ula, ulaika alladhina hada Allah fabihudahum uqtadih, hawa ndiyo wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza, basi kwa ule mwongozo aliyowaongoza nao Allah subhanahu wa ta'ala na wewe waige. Ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala:
ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. الله سبحانه وتعالى أتولاز كوس موسى وهارون ما إحسان كوبا ليوفنيا. ولقد مننا على موسى وهارون حكيك سيسي تمان عماشا نكوى فني إحسان موسى وهارون ونجيناهما من الكرب العظيم تكوكوا كتك ذيك كوبا نما جانغ ما كوبا وليوباتا كتكوك فرعون ونصرناهم فكانوا هم الغالبين نتك ونصور وكوان وشيندي. Je, ni vipi aliwanusuru Allah subhanahu wa ta'ala Musa na Harun na watu wao? Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza mtume wake Musa alayhi salatu wa salam na Harun, akawapa hujja na ishara za wazi juu ya utume wao, akawatuma kwa Firaun na Musa alitekeleza jukumu lake kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. فأراه الآية الكبرى أكمونيشا ميوجيسا ميكوبوا نألاما نيشار زواسج يوتم واكي فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. لكن فرعون كفن عناد مبكى وكفكية كداي كويايا نيه ألي وعنبا صوت واكي أنا ربكم الأعلى. يقول الله سبحانه وتعالى ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. عباد الله, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza tena tukio hili kuwa alimtumiliza mtume wake Musa alayhi salatu wassalam na ishara za wazi na hujja zilizokuwa wazi kabisa kwa Firaun na Haman na Qarun, wakasema huyu ni mchawi tena mwongo. Falamma jaahum bilhaqi min indina, alipoajiria na haki kutoka kwetu, tizama ni namna gani Firaun alivyofanya. Qala iqtulu abnaahum wastahyu nisaahum, akaamrisha wauwawe watoto wao wa kiume na kuwachwa hai watoto wa kike ikiwa kuna udhaifu na unyama aliyofanya. Wallahi, Firaun kana fi alqimma, hakuna mfano wake katika uovu aliyokuwa nao Firaun na ufisidifu. Mtoto mchanga amekukosea nini? Achinjwa siku ya kuzaliwa sababu ni mtoto wa kiume katika wafuasi wa Musa alayhi salatu wassalam. Hakuna udhalilifu tunaopitia leo ambao haukuwapitia waliokuwa kabla yetu. Akaamrisha wauwawe watoto wa kiume, bali na watu wake wakazidi kumtia maneno. Waqala almalau min qaumi Firaun أتغر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. ولوانغوانا كتك واتوا فرعون وكمامية فرعون ومواتا موسى واتواك ولتوا فسادك كتك الأرض وكواتوانا من غياكو, akasema tutazidi kuwaua watoto wao wa kiume na kuwaachilia hai watoto wa kike. Dhulma kabla ya kutumilizwa Musa, dhulma baada ya kutumilizwa Musa alayhi salatu wassalam. Siruhusu mtu kuvuta picha tafadhali. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu subhanahu wa ta'ala akieleza namna Musa alayhi salatu wassalam alivyoelekeza watu wake, na hapa kuna ibra kwa watu wa Musa alayhi salatu wassalam
walirudi kwa Musa na kumwambia maudhiko anayopata kwa Firaun. Sikiliza jawabu alilowapa. Qala ya qaum istaeenu billahi wasbiru. Ya qaum istaeenu billahi wasbiru. Innal arda lillah yurithuha man yasha'u min ibadihi wal 'aqibatu lil muttaqin. I'qilu ayuha al muslimun. Tiani akili enyi waislamu, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Musa alikuwa radhi na yale anayofanya Firaun? La wallah. Qala ya qaum istaeenu billah, takeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasbiru, subirini. Innal arda lillah, hi ardhi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yurithuha man yasha'u min ibadihi. Allah humrithisha na kumfanya mtawala hii ardhi yule anayemtaka yeye. Wal 'aqibatu lil muttaqin, na mwisho mzuri siku zote ni kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo madhila yanayopata waislamu ni hivi ndivyo tunavyowahusia waislamu, istaeenu billahi wasbiru. Ibadallah, ni wangapi kati yetu sisi yale yanayowapata ndugu zetu wa Falastini? Huamka usiku na kujanyua mikono yao wakamwomba Allah subhanahu wa ta'ala waondolee. Wangapi watu wamekosa subra? Leo vijana watolewa na kutumiwa vibaya katika maandamano ambayo hayana faida yoyote katika dini ya Allah. La fi dunyahum wala fi ukhrahum. Wangeelekezwa katika kuwa na subra na kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ma namliku lahum illa dua. Hakuna tunachomiliki kwa ndugu zetu wanaodhoofishwa ulimwengu mzima isipokuwa kuwaombea dua. Ibadallah, Firaun alizidi kuwadhulumu banu Israel, wakarudi tena kwa Musa wakamwambia udhina min qabli an taatiana wa min ba'di ma jitana. Tumeudhiwa kabla ya wewe kuja na baada ya wewe kuja, hatujaona tofauti yoyote. Musa alayhi salatu wassalam yaqul, akiwaelekeza watu wake, qalu udhina min qabli an taatiana wa min ba'di ma jitana, qal asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayandura kayfa ta'malun. Hakika Allah atamwangamiza adui yenu, kisha wafanye nini ni watawala katika hii ardhi, awatizame mtafanya nini katika hii ardhi, mwisho ulikushaje. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa awrathna alqawma alladhina kanu yustadhafuna mashariqa alardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika alhusna ala bani israel. Limadha? Bima sabaru. Wadammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qawmuhu wa ma kanu ya'rishun. Allah subhanahu wa ta'ala aliwarithisha banu Israel ardhi ya Sham iliyobarikiwa kwa sababu ya subra waliyokuwa nayo, akamwangamiza Fir'aun na watu wake. Ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, am hasibtum man tadkhulu aljanna ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب ألا إن نصر الله قريب. من ذنيا تنجية في بيباني yasiwajie ni nyinyi, mifano yaliyowajia waliokuwa kabla yenu. Walipatwa na madhara, walipatwa na mitihani, walitikiswa mpaka mtume katika mitume wa Allah na wale walioamini wasema lini itakuja nusra ya Allah. Allah awajibu na kuambia ala inna nasra Allahi qarib. Ibadallah, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam masahaba wake wadhoofishwa na kudhulumiwa ndani ya Makka kabla ya hijra, apita kwa familia ya Ala Yasir, awaona wenye kuuawa na kupigwa na kudhulumiwa. Famadha faala
قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. قال: اصبروا ولا ياصر، فإن موعدكم الجنة. صبرين يعني watu wa Yasir, sina uwezo wowote wa kuwafanyia chochote, lakini jiwani nawaahidi kuwa malipo yenu ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. عن الخباب بن الأرت رضي الله عنه قال: شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلنا: يا رسول الله، ألا تدعو لنا؟ ألا تستنصر لنا؟ ما صحابة متسوى ليباتكم قريش وإنكم توم صلى الله عليه وسلم نكسامة: يا رسول الله، يا هتوانبي الله كتنصور يويها كفار. قال Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka kuwapa funzo litakalokuwa funzo kwa kila Muislamu: laqad kana fi man kana qablakum, walikuwapo wale waliokuwa kabla yenu katika waumini. Yu'ta birrajul fayuhfaru lahu hufra, aletwa mtu achimbiwa shimo katika ardhi. Thumma yudhau alminshar ala mifraqi rasihi, kisha awekewa msumeno katikati ya kichwa chake. Fayushaqqu nisfaini, akatwa vipande viwili. Wayumshatu biamshati lhadid ma duna lahmihi wa adhmih, na wakichanuliwa na machanuo ya chuma baina ya mifupa yao na nyama zao. La yasudduhu dhalika an dinihim, yote hayo hayawarejeshi nyuma katika dini yao. Wallahi ليتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله والذئب على غنمه ولكنكم تستعجلون. رواه البخاري. متومة صلى الله عليه وسلم سمى: والله الله أتلتميز إلي جامبو وإسلامه تأنينك فيك كل مالي، ولو كره المشركون ولو كره الكافرون. مباكا تسفيري مسفيري كتوكا مني وصنعاء يمن أليكي حضر موت وأماني ليكو هابو هاوغوبي اسبكو الله سبحانه وتعالى نبنجين لابد مبميت وانفمي مبوزيزاك. ولكنكم تستعجلون، هابساس لكن نيني منهراك سانا، mwataka matunda kabla ya kupanda mbegu. Sasa tujiangalie tulivyo leo. Jana watu wametangaziwa tayari ni Eid. Wallahi misikiti yasikitisha salati al-isha, watu tayari washaanza kuacha salati al-jamaa. Abi haula yunsaru ad-din, kwa watu kama hawa ndio dini ya Allah itanusuriwa? Jana walitoka waliofanya maandamano, اختلاط بين الرجال والنساء، أين الغيرة؟ أين الرجولة؟ وكوابي ونومي وكساسا وطوكا وتتوكيك ومفاتشت يكون نصور فلسطين نصرة يتوكنا ونواكنا وفنمي كفوة كيكمبالي ساكو كوباكونا منمومي. أبي هؤلاء ينصر الدين يا إخواننا، اتقوا الله أيها المسلمون. جاء ديني نصري وننجيئيه. عباد الله توانغالي في جنواته لأسكو يعيد نيوانغابي وليوكوانكو في نيوزي وكانيوه ونيوزي مبايا. أبي هؤلاء ينصر الدين، ديني تنصري ونمنعيه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم مذناب البقر ورضيتم بسرع وتركتم الجهاد في سبيل الله سلط الله عليكم ذلا. والله الله مسلطه متسلط الشيء وذلليف لا ينزعه عنكم وذلليفه وتعندوك كونميني مبكا مفني ماندمانو لا مبيج مكلال لا حتى ترجعوا إلى دينكم. والله تتك نصرة
turudini katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kikweli, tuwe wa kweli, turudi katika dini ya Allah. Nusra haipatikani kwa kuchora mabango na kusimama mbele za watu na kupiga kelele, la. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bianfusihim. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصرهم على أعدائهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.